Tuliweza kuona President William Ruto akiweza kuelezea kwamba kikundi cha kwanza cha polisi ambao wataenda kutumwa pale Haiti kitaweza kutumwa tarehe 23 mwezi wa 5. Lakini tukiangalia story ambayo imeweza kutolewa siku ya leo, mtazamaji, tumeweza kuona Ruto akiweza kujipata mali pabaya sana, kwa sababu tumeweza kuona mpango wake umeweza kutatizika. Na tukiangalia story ambayo ilikuwa imewekwa pale, inasema kwamba Kenya's mission to deploy its troops to war torn Haiti on Friday faced a fresh challenge after lawyer Ekuru Aukot filed a petition against the government. In his Thursday, May 16th petition, the lawyer accused the government of contempt, claiming that state contravened a court order issued on January stopping the deployment. Na tuliweza kuona pale akiweza kuelezea usemi wake, nikiweza kunukuu vile alivyosema mtazamaji, aliweza kusema ya kwamba there is no government in place in Haiti to give such a request or sign a bilateral agreement with Kenya. Hii ni kumaanisha kwamba Haiti sasa hivi haina serikali yoyote ambayo inaweza kusign mkataba wowote na serikali ya Kenya, na kwamba hiyo maneno ya President William Ruto kuweza kutuma police officers Haiti inafaa isimamishwe na koti. Na mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii historia ya Haiti ambayo tumeweza kuwa tukiona mrengo wa Azimio pia ukiendelea kupinga hii maneno sana. Sijui unatoa maoni gani mtazamaji. Thank you for watching our videos.